Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo tutakwenda kuangalia kuhusiana na method ya remove. So moja kwa moja bila kupoteza muda, tutengeneze faili yetu ambayo tutakwenda kuitumia leo katika video hii kujifunza method hii ya remove. So remove.py. Then hii method jinsi ambavyo inafanya kazi kama ilivyo jina lake, remove, inakwenda kuondoa, kufuta element fulani katika listi yako. Let's say tupo na listi yetu ya numbers ambayo imekusanya element nyingi tu ndani yake. Maana yake tupo na value nyingi tu katika listi yetu, okay? Na sisi tunahitaji kuweza kuondoa hii number 4, number 4 hapa katika listi yetu. Kuweza kufanya hivyo unaweza kutumia hii method ya remove na ukaweza kuondoa hiyo element ambayo unahitaji kuitoa hapo. Kwa mfano, wacha tuweze kuweka numbers.remove method yetu, then ndani humu tutaweka hiyo item ambayo tunahitaji kwenda kuiondoa katika listi yetu ama hiyo element. So mimi nahitaji kuondoa 4. Then tukiweza kuprint hapa, utaona sasa hivi namba 4 ikiwa haimo katika listi yetu baada ya kuweza kuiremove. So na run program yangu and boom, umeona imeanza 1 2 3 lakini 4 imefutwa, imekuja 5 6 7 8. So kama utahitaji kuweza kufuta item fulani katika listi yako, utatumia hii method ya remove na utaweza kufuta. So wacha tuangalie mfano mwingine. Nadhani ni method ambayo haina mambo mengi, kwa hiyo tayari umeshaifahamu, lakini wacha tufanye mfano mwingine kwa kutumia string. So tupo na majina, names, then jina la kwanza tupo na Ali, lakini pia tupo na Mohamed na tupo na John. Okay? Then mimi nahitaji kuweza kuremove hili jina la Mohamed lisikuwemo katika listi yangu. Kuweza kufanya hivyo ni just kwa kuita tu listi yako, kuweka dot ku access method ya remove, na baada ya hapo humu ndani utaweka hilo ambalo unahitaji kulitoa, ambalo sisi tunahitaji kufuta Mohamed lisikuwemo katika listi yetu. So Mohamed, hakikisha unazingatia herufi, spelling. Kama unahisi kuna makosa yanaweza kujitokeza, unaweza kutumia try and accept. So baada ya hapo tayari wacha tuweze kuprint list yetu ya names na tuone sasa ni kweli tumeweza kufuta hili jina la Mohamed katika list yetu. So run program yetu and boom, tupo na majina mawili tu katika listi, ambapo Ali na John. Wakati mwanzo tulikuwa na majina matatu likiwemo na Mohamed, lakini tumeweza kulifuta. So hivyo ndivyo ambavyo method ya remove inafanya kazi na kuweza kutumika. Fanya mazoezi huko na angalia wapi ambapo unahisi ina umuhimu kuweza kutumika method hii. So asante sana, share na mimi katika comment hapo chini kama kuna jambo lolote lile umekutana nalo ama kuna issue yote imekuface. Naomba tushare na tuweze kusaidiana na kujifunza pamoja. Like video hii, kama ni mpya katika YouTube channel yangu, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu na uendelee kujifunza pamoja na sisi. Asante sana, tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza method nyingine ambayo utakuja kuiona katika video hii.